Bas. Mimi naitwa Lawi Korir. Hiyo ni jina langu. Kuna baadhi ya watu wangu wa jamii wa Kalenjin. Huwa ananiambianga kusupport Raila ama kuenda kinyume na msimamo ya jamii ya Kalenjin ni kusaliti jamii. Ati ni kufunja mila na desturi ya jamii ya Kalenjin. Mimi nataka niambie wasee wote wa jamii ya Kalenjin ambao wako sahihi ya kwamba mnatanganya jamii. Mnatanganya watu wetu. Uongozi wenye iko hapa sahihi. Yenye iko sahihi haikukua kwa wakati wa our ancestors. Uongozi yenye iko sahihi haikukua kama ile ya zamani. Uongozi yenye ilikuwa kwa our ancestors haikukua contract ya 5 years. Haikukua ati mtu mwenye anataka uongozi anasema ati pangeni laini niwapee 50-50. Kumaanisha mnafanya unatumia mila yetu ya zamani kuharibu generation ya sasa. Mmesahau mila ya jamii yetu ambayo alikuwa anaongoza jamii. Mnakuja kuingiza mnaanza kutunga siasa. Mnaanza kutunga siasa kuwa kama mila. Kuunganisha mila na siasa ndio analeta uachi na umwagaji wa damu katika jamhuri ya Kenya. Kwa sababu saa kutumika mshale kutumika mshale kutumika ni sheria ya zamani ndio anatumika. Kufanya vita ni sheria ya zamani. Nawaomba viongozi ambaye ni wasee wa jamii wa Kalenjin aachane atenganishe mila na siasa ili Kenya yetu ikue Kenya ambayo tunachifunia sisi wote. Hiyo sheria ya zamani ilikuwa inatumika wakati tulikuwa na serikali kama jamii. Lakini sasa hii serikali ni moja ambayo inastahili tuungane sisi wote kama jamii ya Kenya mzima. Tulete urafiki. Mambo na mila ya jamii ya Kalenjin inakuja saa ile tunaongea mambo na mahari, mambo na kuona. Mambo na kugawa vitu kwa familia na vitu kama hiyo, lakini sio siasa. State house si ya wakale. State house ni ya Wakenya mzima. State house si ya Wakikuyu, ni ya Wakenya wote. Nawaomba jamii ya Kalenjin muache kuunganisha siasa na mila yetu ya zamani. Kuna nilisikia sakawa wakisema kuna vitu tatu kwa wale waisi na waporachi na watu wa corruption. Mimi nataka nikuulize, hawa viongozi ambao ni my MPs saa hii Rift Valley wanazunguka wanaachiri akiwa kwa mashishi anatangaza ni nani alisomea walimu ni achiri hapa. TSC mliweka wapi? Mlipeleka TSC afanye kazi gani? Alafu saa hii viongozi ambaye ni wabunge wanasiasa ndio anaachiri wafanya kazi, anafanya kazi ambaye TSC angekuwa anafanya. Kama inawezekana mtuambie ulikuwa nalenga nani? Unataka kupeleka pinguni. Si corruptors, kwa sababu viongozi wako ambao anazunguka wewe ni corruptors wote, ni wakora. Mbona akawa Rift Valley peke yake? Ndio anazunguka akiachiri walimu. Kama umewaachisha kazi TSC. Mpe sasa kila kiongozi MP sote wenye wako Kenya hii, wenye wako Kisii. Waendelee kuachiri watu kwa mashishi na kwa sherehe tofauti yenye iko. Nilikuwa wasingisho, nilikuwa Eldoret na nilikaa siku tatu, hata nilipost na sawana kwa Facebook. Mimi naitwa Lawi Korir na niliweza kukundua kwamba ukitaka governor wasingisho county inabidi waambie Wanandi peeni mimi ukavana, nitafukuza Wajaluo, Waluya na makabila yenye wako kwa town
Mimi nadhani uchukue fursa hii kuambia Wanandi. Wanandi wote wenye wako wasingishu. Tujaribu kupunguza ile ujinga ya zamani ya kusema hapa ni kwetu. Kila mtu aelewa kwamba kwenu ni mahali taitoliti ya papa hako imeishia, hapo ni full stop. Kama una taitoliti ya papa hako, ona mpaka ya taitoliti ya papa hako. Hapo ndio kwenu. Usitanganywe ati unaambiwa nitakuwa alafu nitakuja kufanya hivi, nitafukuza wa Kikuyu wenye hapo Eldoret, ati hapa itakuwa kwetu. Kwenu namna gani bwana? Hata mkitisha hawa watu watoroke kwa uoga. Wenye ananunua ni wao wakora wenye anatumia nyinyi. Yes. Wewe ni maskini, una pesa ya kununua shamba kwa pilot ya town. Yes. Na unafunguza investors. Wasungu si wasienzi. Si wasienzi. Amemaliza mambo na ukabila. Anapeleka nyinyi muende mjege nchi yao. Eh. Kama angekuwa na ukabila, amungekuwa mnaenda huko. Sasa hivi mnauza mashamba mnaenda nchi ya wasungu. Hiyo inchi ilichengwa kwa sababu ilichengwa mzuri kwa sababu ukabila haiko huko. Ni vyema tuelewa kwamba kwenu ukiuliza kwenu ni wapi, hata usiseme wasingishu, sema kwenu iko wasingishu, kwa sababu kwenu si wasingishu wote. Kwenu ni mahali taitulite ya papa hako iko, ni hapo tu ndio kwenu. Yes. Naomba Wakenya wenzangu, tujaribu kuleta ushano pamoja, ama tujenge inchi yetu kwa kuungana pamoja. Unapata mnapea pressure viongozi wengine hapo, mpaka anaanza kusanya, anasanya machokora, alafu afurahishe nyinyi, anaambia nyinyi hii ni Waluya, hii ni anapepa na malori, anaanza kutupa ili mfurahie, ati Wanandi wafurahie. Hiyo ni nini kweli bwana? Mungu alituumba sisi wote, hata chokora Mungu aliumba, na sisi wote tunashia Mungu moja bwana. Shida ni nini bwana? Hata mjaluo akiuawa utapata nini? Akivuguta utapata nini? Akiogopa atoroke, wewe uko na uwezo wa kununua hiyo shamba? Nataka kuambia Wanandi, tuache hiyo maneno ya kusema kwenu ati hapa ni kwetu, hapa ni nchi yetu. Kwenu ni mahali umenunua, na mtu yote mwenye amenunua shamba ako na haki ya kuishi, hata kama ni mjaluo apate shamba hapo aishi. Sasa nini shida ni nini? Yes. Hakuna mwenye alikuja, si dunia hii bwana, tuko ugenini na tutatoka kwa hii dunia. Shida yenu ni nini bwana? Tuchenge nchi yetu na tulete ushirikiano na mandugu zetu wote wenye wako Kenya hii. Wakenya wote tunaomba Mungu mmoja, naomba tu Wanandi. Nasikia hata wengine anasema ameanza kusema ati anasema ati Wakiptigis mwisho wao ni Kipchorian, ati ni mtu wa Kipchorian. Shida ni nini bwana? Kama kuna wenye alikuja hapa akadunua shamba, sasa kuna nini? Title deed ndio anaonyesha kwamba shamba ni ya nani. Tuaje na hiyo vitu mingi. Na mama anakusema tutafute kimping ni Mungu. Tunaweza chakua watu wengine, si sio lazima akiwa wakale jipe yao. Nani haya tu. Mimi nataka kuchukua fursa hii kuambia wanaasimio wote, wale wenye wananifollow na wale watu wa Azimio. Kuna kazi nimepewa ambaye kama mtu anisaidia huenda nikashindwa. Nitaenda kukutana na aspirants. Wale walikuwa wanakuambia kiti cha ubunge na MCS. Warifu wale wote, lakini nitaanzia kwa Ahmed. Sasa mimi naomba tutembee pamoja. Tutakuwa Alhamisi. Tutakuwa Wednesday. Yeah. And permit tutakuwa Wednesday. Alafu tutaenda kwa Singishu. Alafu tukuche alafu tutaenda lakini Rift Valley ndio tunazungua.